maneno ya ardhi, na tunataka sisi wanajeshi wa Kenya led by our commander in chief na watu wa Isiolo wakae mandugu. You know the role of KDF. Where we are, tumejenga hospitali kubwa sana hapa, regional hospital. Tunataka tuwasaidie mambo ya security, mambo ya hospitali, watu wa Isiolo wafanye biashara na watu wetu. Wakati wa recruitment tuwasaidie, na hatuwezi kuzozana. So mheshimiwa senator, governor, wajumbe, our women rep, our MCS, our county ministers, the governor already has a letter inviting him to the defense headquarters ili tusuluhie. So your excellency, as our commander in chief, hii watu wa Isiolo hawata kudharau mara nyingine. Hiyo maneno mimi nasuluhisha. Ya mwisho, your excellency, utanikubali tu mimi ni waziri, lakini kwa vile mimi nilikuwa pia rafiki mkubwa wa Uhuru Kenyatta, mimi nashangaa. Mimi nashangaa. Uhuru Kenyatta ulijaribu juu chini, kulia kushoto, kuhakikisha kwamba utumie uwezo yote ya pesa ya serikali kutuhakikisha kwamba William Ruto hawezi kuwa rais. Mwenyezi Mungu kupitia kura ya Wakenya amesema rais wa tano wa Kenya, inshallah, na ikakuwa ni William Ruto. Wewe uko na nafasi na ukapata ambaye hakuna mtu mwingine hata Afrika akapata. Baba yako alikuwa rais, mama yako akakuwa first lady, wewe ukakuwa rais, bibi yako akakuwa first lady, Wakenya wakakupatia miaka 10. Kama ni pesa uko naye, hii uwezi kuheshimu hii inchi. Baba yako hayati alikuwa mwanzilishi. Hii inchi ambayo ilikupatia miaka 10, wewe mheshimiwa Uhuru una heshima? Yani unapambana na tear gas. Hata juzi your excellency alienda Bujumbura, mambo ya Kongo, watu wanamuuliza, wewe unaleta suluhisho gani Kongo, na wewe ulikuwa nakula tear gas juzi? Rais Museveni anashangaa, Rais Kagame anashangaa, Mama Suluhu anashangaa, watu Afrika wanashangaa. Wewe mheshimiwa Uhuru umetuaibisha sana. Sisi ambaye tumefanya kazi na wewe, umetuweka chini sana. Umetuaibisha sana. Chama ya Jubilee ilikuwa na wajumbe 180. Ukasambaratisha, ukamaliza. Na Sabina hatukutoroka, mulitufukuza. Mja Sabina amesema ati mulitoroka mkatuachia Jubilee. Jubilee tukaunda, mkatufukuza na kina Muradhe na kina Atuoli. Tukamwambia rais tutafute gari ya kushinda. Umaibisha Afrika. Umaibisha. Mzee Moi ndio ule alitupiwa mawe na kartasi na nini na kiatu uko Uhuru Park. Lakini akasema haisuru, akaishi na nidhamu na heshima. Mzee Kibaki, mtu mungwana, akakuja akapeana serikali akaishi. Wewe sasa unarukaruka ati kesho uko na NDC. Wajumbe wako wote hawako yo NDC. Gavana ule pekee ni huyu wa Isiolo hayuko. Senators hawako. Sasa unaenda ku address wakora, ndio unawaita chama ya Jubilee. Chama ni wale wamechaguliwa. Kama sisi Jubilee, UDA, chama ni rais, makamu wa rais, wajumbe, wa senators, ma MCS na governors, na wa viongozi wetu wa mashinani. Uhuru Kenyatta, my friend, wewe umekuwa mtu rejereja sana. No, Uhuru amekuwa mtu rejereja sana. Hata mzee wa mtaa hapa Isiolo hawezi kufikiria hiyo. No, mimi nataka niongane kama mtu nimefanya naye kazi 8 years. Mr. President Uhuru Kenyatta, you have let us down. This is unacceptable. Hata afadhali tafadhali, wacha tuite pastors na mashek, tukusomee, tukupeleke ishaweri. Tafadhali, vile unafanya, asa, we can't, mimi,
Your Excellency unipatia nafasi kama waziri wa defense, wacha nitafute rafiki yangu. Nimukalishe, nimwambie tuende tukae kila weekend tukalishe, kwa sababu ameaibisha nchi. Kidogo ameaibisha. Si watu wa Isiolo si ndio? Si Uhuru kidogo ametuaibisha. Sasa ametuweka chini. Hata kama tumeshinda serikali na tuko na rais, sisi bado marafiki zake, tunataka tumheshimu, aretire, hata rais amtembelee. Lakini sasa anatembea na jamaa mwingine huko Jivanji. Anaitwa nani? Kaucho, sio Kaucho. Hai. Hata afadhali atembee na mtoto yangu, kijana yangu anamjua. Ndamwambia atembee na kijana, Your Excellency, na wewe utuachie. Wacha sisi kila Sabina. Hiyo hata afadhali Sabina tafuta mama ngina. Pana mwambia hii kijana amekosea kidogo. Mm. Watu wa Isiolo, sasa muache maneno ya chama hii, chama hii, chama hii, chama hii. Watu waungane na governor, senator, wajumbe, tushikane watu wa Northern Kenya wote, kuanzia Marsabit, Garissa, Wajia, Mandera, tushikane. Hata mnaona hii chairs deputy anasemanga, tuko na mingi sana. Sisi tuko mbaya, msi complain. Nafikiri vigiji usiku akigawa shares anatupatia kidogo, anaambia rais peana hawa. Hawa si wabaya, hawa walitishwa tu. So Your Excellency Rigiji, we are very proud of you. Hii shares ukisemanga mimi nachukua kalamu na karatasi. Mimi naona hii shares hata iko karibu na ya Mount Kenya. Haiko mbaya. Na mimi sisi tuko hapa Your Excellency. Watu wa Isiolo tunashukuru sana. Tafadhali tuweke amani. Tuweke amani. Tuweke amani na tuchunge watoto wetu wasiingie kwa kikundi ya uhalifu.